UI maze, niliwaambia vitu zinakuwa tamu. So nili approach city apatane na the magician, tuone magician alisema atamsaidia na tujive na atamsaidia, tunataka kuona, but city akakataa. So ikabidi ni approach trend tena. Mbona vile nimepitia shida? So kufuata trend ndio ikabidi aongeleshe city, akakuja na yeye leo, na leo unaona city, trend, magician wamepatana. So my friends, wacha tuone venye tunaenda, tujue magician ametupangia nini na mbona alikuwa anatafuta city. Na mbona alisema anaweza msaidia. So city kwanza karibu. Tunasalimia watu tukienda hivyo kwanza. Chela, mimi ndo nimewaleta kwa hisho mpatane. So nataka utuambie, umesema unaweza saidia city, ni shida ya chetu mwafekti kabisa. So utamsaidia ani? Ile division ulimake mwazei kwa kutengeni kwa hivyo sana kwa
wewe ulijua ukweli ni gani, na instead ukajua the deal. Unajua kuambia Kenya, watu wengi wa Kenya, especially wa Kenya, kitu ukweli ya mlayo, mazai inakonga riski sana. Na I believe umekamu kanyambia, uyo voodoo man, alikuwa ulikosha jwa the right answer, but for a movie, kusema the truth, hako nje neza, kwa tuende na nje neza, na ndo mano ya mokusema, voodoo man amusema, no, yes, no. Mbaka kwa kujana enji wa ono. Na, will you let me to explain kitu ilifanyika ama what to do? So guys, I think kutu wanaida video chela kwa wanaida masoli mingi sana ambao kutuma nini ambao the magical ring. Actually, chela defined out the truth that the magical ring that we told when I understand it was the exact ring when you can go to the front of the person in the zone. But alijua maybe ya kusema ukweli pale kwa kamera or something, because unajua sayi ujui kwa this story inaenda leo unasikia hivi kesho hivi, alijua maybe nezaleta issues na mashkani. So yeye, in fact hata kuchapia kwenye MPY, yeye aliona kwa idea hapa inazakuwa normal, haka mwakusema, unajua watu wapendi ukweli, yeye haka mwakusema, the opposite of what was really happening, but chela sayi, hame to reach out na kasema, ako ready, hame open up, hame confirm. The magical ring that was destroyed by Akena is the ring, ya kinastano kwa ntafuta, it was the real ring. Though kuna magical ring mingi with different purposes, but that specific one, because ili tomo na kiva karibiti, shiba karibiti. Na I believe Chelle ni magisha na kwa na kuzuri zake za kumita ukweli. Na right now that mtaputa na kasema hiyo to the public, I believe sasa mtamu understand. Actually, yote kwa sisi nge sema that was the original, jukuna sisi bado mkwa tunifuatilia, but I knew that was the original. Because unajua, hiyo ring by name itafuna, kwa kumina na very powerful, natural na shakuta. Na maybe uliona kini kwa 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 kwa. But sasa hii kuna, Maxwell bado kwa na the magical place. Na mafans walisema, kama chair kweli anachakuta, aneza, the magical thing inapatikana, kama chair inaisha, the only thing is the same as the city. Maybe even the same as the city. Because the spiritual is a good thing. Sasa hiwa mafansi walikuwa nasema ade. Kwa mafansi walikuwa nasema ade. Maybe hiyo ndo kitu sawa unaweza saidia. Na ukoshua unaweza ipata hiyo mati kutuwezi. Urajuu kiangalia these things. Hato unaweza kutuwezi. Mbona mbora zilitua behavior to our magic. So unapata ndama magisha. So it's really simple for me to find this out. Juu nangalia pia ni yane zisimu pia pastor. Kwa mstizara na hizo master. So unapata nda samia za magisha. To find which is a magic ni just a simple task. But kuna lazima pia ni kuongea kama voodoo mkisi lazima pia ni kuongea na mimi unajua sipendi kuongea na mdomo, najua jinsi wao watu wanadhani kama ni propaganda. Sasa ndio maana napenda nikuje na voodoo na mvutia kwa set, because people say that actions talk louder more than words. So ningana venye umeelezea, sasa tunaezaacha hapo alikuwa anataka kumuelekeza, and I think I realize and explain him, akasema so now sisi anapata threatened messages kwa kazi hizi alipotelewa kutoka kwa sasa, akasema hiyo juu alifanya ile interview kwa express some of the secrets in fact that mention one very large hotel in Kenya kwa kesi ya risk interview. So I think hizo secrets maybe alipitia huko vitu vilikuwa skimpound, because somehow tunaweza sema hata in fact ndo maana bende sitanoja wakila historia. Kwa zata ya kwa zara kwa na kukeshesha mtuambia kwenye hapa kusema ni Maxwell ama nani kwa za kujia. So we think maybe that may be the reason. Kwa zemu na hivyo kwa hivyo kwa zemu na hivyo kwa hivyo from this guy. He never joined the Illuminati. So nini hapo nyumbani acheni kusema ni city ni Illuminati ndo maana aliruka kichwa nini. In fact city aliruka kichwa. But anakuwa spiritually attacked. Na ndo maana tumekuta mtu kama chela kusema niza kusaidia tumekini kakiru. I believe every step that we make from now, Machel, ama City, ama nani, tutakonga tunaifanya live on camera,
si kitu ni kitu inaweza kufanyika tu mara moja na itakuwa it's a process. So shika tunaweza si kitu ati niko sure tunaweza sema hapa hivi. It's not like that. So sit for any by the if you are can help our brother, whatever time it will take, whatever sit for any by the if you are able to make a session. Because at the end of the day, there's no one to own it when it comes here. Na maybe sit me about the to be part of this, maybe sit here and a site here, maybe at the site here. And I don't know if maybe come on the site here. You prove yourself, you can say here, maybe at the site here. You have to have a fast square thing. So, you can ask me, Monday, I'm also here at city. City? So leo umemeditate. Are you ready for the end? But bro, najua, sisemi ati nijiombe mapambanga. Acha nipo na kwa kwa hizi. Yeah, this magic, unaona pia kama story, kama sema ni rituals ya mkwea mani. So it's a long process. So guys, come on, let's hear. Here where you are, the video is going to be a few processes in the corner of the issue. So it's a bit of a good to talk about the correct location. But we use a close state, we have used to play, it was very easy for us to do this video. We have always seen just about the correct location.
So guys, kama mmesikia this city and this magician, so wako ready. Magician wako ready kusaidia city 254. So guys, let's watch out. Kama uja subscribe, please subscribe, like and comment, tuone venye city atafanya rituals. Thanks guys.